Mchezo ndio kazi, ndio kazi tucheze mchezo na ganji. Usilete mchezo kwa kazi, mchezo ina ganji. Mchezo ndio kazi, ndio kazi. Mchezo ndio kazi, ndio kazi tucheze mchezo na ganji. Usilete mchezo kwa kazi, mchezo ina ganji. Mchezo ndio kazi. Nikiingiza kakitu kwanza katai twenda kanisani sani. Baraka lazima tuzidi zidi. No wajue mchezo ndio kazi. Swahili pia ni sanifu na siya hype tumetoka mbali mbali. Faraja wapima ya nini? Nini wajua mchezo ndio kazi? Mchezo ndio mali I say. Kampira waraga na bounce off yo na sina wa mwaga I say. Welcome again to yet another episode of the Sportpesa EFC basketball tournament. Today is the biggest grand finale. And leo ni noma because we call this one the CEO's edition. It's a special one. So we're having CEOs playing on the court. Leo tunaona mabuda yani wakiball nini nini yani. So we're supporting the Rotary Club of Kilimani. Walitu approach wakasema wanataka kununua ma wheelchair for a certain school in Kakamega and one in Bungoma. Wheelchairs and crutches for the kids. December is all about giving. And since it's big, it means also the charity is gonna be bigger. Sportpesa and EFC are doing it big December. Ni noma, karibuni, mtaona vile kutaendelea leo ndio nimeingia mzee ya nifuate. Sio vile tu fanyai mambo. Let's ball people. EFC basketball tournament, Sportpesa EFC charity tournament. Since it's the last tournament of the year, we decided to play. I formed a team and we invited some other CEOs from other companies, so we participate in the tournament. The reason of coming at the EFC charity tournament is because of the other league. We thought it was very good to support the basketball tournament and support the Rotary Club of Milimani. As KPL, we thought it's good to support it and see our money goes to our people.
been a long run since we last won this trophy, but finally December, it's our good charm. It's a good initiative because we're doing it for charity at the end of it all.